sekunde 26.82 Ecuador ndio mshindi wa mchujo wa pili, mbio za mita 5000 kitivo cha kinadada. Baada ya shindano hili, basi moja kwa moja tunaingia katika shindano la mita 400 ikiwa ni fainali kinadada na semi fainali kitivo cha wanaume. Next event 400 meters, which will be the final in women, but a semi-final in the men category. Fika koro unahitajika mara moja.